ingia katika hali ambayo hawajiwezi kujimudu. Kabisa. Na ni mahali ambapo inahitaji sisi wote tuweze kuja pamoja na kutafuta suluhu. Ile ya muhimu zaidi, mimi mahali nimeketi, ni mbali na kuorodhesha watu ambao wamepata ugonjwa wa corona. Sasa imefika wakati waziri pia atangaze ni watu wangapi wamepata chanjo, vaccination. Kwa sababu duniani kote, nchi zote wanatangaza hivi sasa vile tunaweza kukabiliana janga hili kupitia kwa chanjo ambazo zitaweza kusaidia watu kupata kinga. Na kuna watu, kamati ambayo rais wa nchi aliteua ili kushughulika na janga hili la corona. Kamati hiyo inafaa sasa kutangazia Wakenya mpango ni upi ya kuweza kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata chanjo. Kufikia sasa ni watu milioni moja peke yao ambao wamepata chanjo. Bado watu karibu milioni 20 na kitu watu wazima. Alafu sasa tutakuja kwa watoto na wale wengine wote. Ni lini tutashughulika na mambo ya chanjo? Hapo ndio tuko na changamoto kama taifa kwa sasa. Mambo haya mengine yote ni mambo tu ya kisiasa, na naamini ya kwamba haya mambo ya kisiasa yatatatuliwa kwa sababu Wakenya ni mafundi wa kuweza kutatua mambo haya yote na wanajua vile watafanya kazi hiyo. Asante. Tutaanza hapo, umeguza mahali pa siasa na mimi naanza, ni sawa tu, tumwachie Mungu. Pale kwa uwanja wa Wilson, masaibu ya Wilson, ni nini kilifanyika? Pale Wilson ni kuna wimbo unaosema matatizo tumeyazoea. Sijui kama unakumbuka hiyo wimbo. Ni kuendeleza tu yale mambo yamekuwa kwa miaka minne iliyopita. Tumepitia changamoto nyingi. Mambo mengi yamefanyika hasa katika upande ambao tulikuwa tumeshinda serikali ya Jubilee. Tumepata matatizo kwa sababu ya sisi kuingiliwa na wageni ambao walileta mambo ambayo sasa yamelete matatizo mengi katika upande wetu kisiasa. Wabunge wengi wamefurushwa kutoka makamati. Viongozi wengi wametolewa katika nafasi zao za kuongoza mambo ya chama, kamati za bunge, bunge yenyewe, senate. Mimi mwenyewe nimewekwa pembeni. Na mambo mengi ambayo sitaki kuyataja kwa sababu hayana umuhimu kwa sasa. So yale yaliyofanyika juzi katika uwanja wa ndege ni baadhi ya haya mambo ambayo ni kujaribu kunidunisha, kuonekana mimi sina maana na kuna watu wenye uwezo mkubwa na mambo kama haya na kujaribu kulete ushindani, nani mkubwa, nani mdogo, mambo ambayo sina haja nazo. Na kunizuia kwenda kufanya mambo ya kibinafsi. Sikuwa naenda katika safari ya serikali. Sikuwa naenda katika kufanya mambo yoyote ambayo yanahusu ni mambo yangu ya kibinafsi na mambo ya kupanga vile tunaweza kwenda mbele. Lakini sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu hayana umuhimu kwa Mkenya wa kawaida. Ya safari yenyewe nilivunja. Ninaendelea na maisha yangu. Yale yalikuwa yafanyike kule Uganda yaliendelea bila mimi kukuweko. Na dunia inasonga mbele. Na mimi sita kubali. Unajua, kwa muda wa miaka nne watu wamekuwa wakijaribu kunisukuma sana, kuniwekea maneno eti huyu Ruto anashindana na rais,
oh sijui amemkosea heshima rais, oh sijui amepigana na rais. Mm-hmm. Haya ni mambo yote ambayo nimeyakataa. Mm-hmm. Na hata hiyo kunizuia pale ni kujaribu kuniweka katika hali ya kujaribu kubishana na wao. Mm-hmm. Mimi nimewaambia nyinyi ni sawa, nimewaachia Mungu. Na labda hiyo haikuwa safari yako ya kwanza kwenda nchini Uganda. Yes. Na katika wadhifa wako, mm-hmm. hayawezi kuwa Mkenya wa kawaida kama mimi. Mm-hmm. Mimi naweza toka hapa niende nitafute passport, nitafute visa, niende Uganda. Unapotoka katika nchi ya Kenya, mm-hmm. kama naibu wa rais, mm-hmm. na unaenda kukutana na rais wa nchi nyingine, mm-hmm. hakuna mahali tunaenda tunaona kama ratiba haikufuatwa. Ratiba gani? Nimekuwa naibu wa rais kwa miaka 9. Na nimetembea nchi nyingi. Kwa ziara rasmi, na kwa ziara yake binafsi. Hakuna wakati hata mmoja nimewahi kuambiwa ninahitaji kibali kutoka mahala popote. Right? So ni sheria gani hii ambayo imeanza sasa? Mimi sija kuwa naibu wa rais jana ama juzi. Nimekuwa naibu wa rais kwa miaka 9. Kama hakuja kuwa na nimetembea Uganda, nimetembea Rwanda, nimetembea DRC, nimetembea dunia hii, you know, kwa shughuli ya serikali na shughuli ya kibinafsi. Sijawahi kuulizwa na mtu yeyote eti nahitaji kibali kutoka mahala popote. Hii kibali ambayo imeanza hii Monday, hii ni kibali ya kutoka wapi? Ni ile tu hali ya kujaribu kunipiganisha ama kuniweka katika hali ya kujibizana na watu ambao mimi nimewaambia sina wakati wa kupoteza kujibizana na wao. Mimi nimewaachia Mungu hawa watu. Mungu atadeal na hawa. Kabla tuwaachie Mungu, kuna semekana, kuna kisiwa kuwa, kuna raia ambaye alikuwa katika msafara wako, ambaye alikuwa ametoka Turkey. Labda uhusiano wako na yeye ni upi? Mlikuwa mnaenda kutafuta biashara? Kuna watu wamesema kwanza wamlengwa UDA, kwamba mlikuwa mnaenda kuangalia mambo ya ukulima. Mambo haya ni ya ukweli ama tu ni fununu? Sasa haya ni mambo ya kibinafsi, my dear sister, you know? Sasa mimi nitakuwa ninatangazia, mimi nikienda kuhesabu mayai ya kuku yangu, nitakuwa natangazia Kenya mzima. Nimeenda kutafuta soko ya mayai, sijui nimeenda kutafuta nini, nitakuwa natangazia kila mtu. Huyo mfanyibiashara, kulikuwa na wafanyibiashara watatu wengine. Watu ambao wako na biashara zao, ni watu wa heshima. Huyo ambaye unasema ni Mturuki, embassy ya Taki yenyewe imetoa taarifa. Sio mimi. Embassy ya Taki yenyewe imetoa taarifa kusema huyo mtu ako na work permit, ni mfanyibiashara, anatambulika, ni mtu ako na ni mwegezaji ambaye ameweka pesa nyingi katika biashara ya taifa letu la Kenya. Na hiyo sio mimi nimesema. Wewe unataka kuniambia wale wanajaribu kuweka fitina eti kwamba huyu mtu ni terrorist, sijui ni nini. Unaona vile tunaharibu sifa ya Kenya. Unawezaje kuchukua mtu ameegeza katika taifa letu la Kenya, unaenda kumbandika ati ni mgaidi. You know? That's how we destroy our country. Na siasa hizi ndogo ndogo za pesa nane kwa sababu unataka kushindana na naibu wa rais. Ndio mimi nataka nikuambie. Haya mambo yote kujaribu kuweka rumors na fitina. Mimi safari yangu ya kwenda Uganda. Na wacha nikueleze dada yangu. Tuko na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuko na Africa Free Continental Area. Movement ya watu, biashara. Huko ndio tunasukuma, you know? Saa hizi huhitaji visa kwenda Uganda. Saa hizi huhitaji hata passport. Kuvuka. Wewe kama Mkenya kwenda Uganda. Tunarahisisha vile watu wanaweza kuvuka mipaka, ndio wafanye biashara, ndio tuweze kujenga uchumi, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Sasa inaweza kuwaje ati katika Kenya tunafanya the opposite. Tunajaribu kuzuia watu. Sasa na ile sasa ile sera tumeweka ya kujaribu kurahisisha vile watu wana travel.
How come sisi tunafanya opposite? Ati sasa tunataka kufanya, wewe mbona unatembea, wewe mwegezaji mbona umetoka hapa, umeenda pale, wewe mfanyi biashara mbona unatembea na Deputy President, ama William Ruto. Mm-hmm. Mimi pia ni mtu, you know, I am also a person. Mm-hmm. Yeah, and I'm entitled to rights as a person. Mm-hmm. Na hiyo heshima ya mimi kujua ya kwamba mimi ni naibu wa rais, mimi si mtu mjinga, mm-hmm. ati niweze tu kutoka bila kujua ni nini inahitajika ndio niweze nitembee. I have done this for 9 years. Mm-hmm. How come at the last minute mtu anakuja hapo ananiambia kuna mtu amepiga simu amesema unahitaji hii, nikauliza ninahitaji tangu lini? Mm-hmm. Imeanza lini na sijaelezwa. Mm-hmm. Eh? Mm-hmm. Lakini ya muhimu, wacha nikueleze. Mbali na mimi kutembea pale Uganda, watu wanajaribu kusema, oh, niko na uhusiano na Museveni. Museveni ni rafiki wa rais wa Kenya. Museveni ni rafiki yangu. Mimi nimewahi hata kwenda kumfanyia kampeni Uganda. Viongozi hawa wote wa NASA wamewahi kwenda kumfanyia kampeni Museveni Uganda kwa sababu ya urafiki ulioko kati ya Kenya na Uganda. Right? Mm-hmm. Inawezekanaje kwamba ni sawa Museveni kuwa marafiki ya hawa wangwana wote, lakini akiwa naibu wa rais inaleta shida? Mm-hmm. Why? Kwani mm-hmm. mimi I'm not entitled to friends? Mm-hmm. Eh? Isitoshe, wakati nilikuwa Uganda karibu mwezi moja hivi iliyopita, rais wa nchi hiyo alinikaribisha niende ni fungue mahali ambapo vaccines ya corona inatengenezwa. Mm-hmm. Na vaccines zingine. Kwa sababu gani? Yule mwegezaji wa pale wa hiyo kiwanda alikuja kwa ofisi hii mahali wewe umeketi. Mm-hmm. Karibu miaka miwili iliyopita. Akaniuliza, tafadhali, natafuta vile naweza kupatana na Equity Bank. Mm-hmm. Kwa sababu nataka wanisaidie kufanya ile coordination ya vile nitapata pesa ya kuegeza. Mimi nikachukua simu, nikapigia simu Equity Bank, nikawaambia kuna mmoja wetu wa kutoka East Africa aliye hapa. Mm-hmm. Muko na branch Uganda. Mm-hmm. Msaidieni huyu mtu. Mm-hmm. Kama anaweza kufanya hiyo biashara anatafuta. Mm-hmm. Unanielewa? Mm-hmm. So wakati sasa huyo mtu alifaulu, mm-hmm. akapata pesa shilingi bilioni 15 za Kenya. Mm-hmm. $150 million. Mm-hmm. Akaenda akajenga hiyo kiwanda. Sasa makosa iko wapi? Mm-hmm. Akiniuliza niende katika hiyo kazi ambayo kwa bahati sikujua. Kwa bahati nilimsaidia kwa simu moja tu. Na akasema katika hiyo mkutano, mimi kwa sababu ya nilienda kwa ofisi ya Deputy President akanisaidia, nitahakikisha kwamba ile faida watu wa Uganda watapata kutoka mm-hmm. kampuni hii, mm-hmm. ile vaccines, ile bei nitauzia Uganda, pia nitauzia Kenya kwa sababu Deputy President na Equity Bank walinisaidia mm-hmm. katika kutafuta hii biashara. Mm-hmm. Tunaelewana? Kabisa. That is the reason why I was there. There is no other reason. Ni makosa gani kama naibu wa rais wa nchi umemsaidia mtu na huyo mtu anataka mm-hmm. Aonyeshe kwamba alifaulu na anarudisha mkono mm-hmm. kwamba atasaidia Kenya mm-hmm. kuhakikisha kwamba tunapata faida kutoka hiyo kampuni. Ya mwisho. Mm-hmm. Katika hiyo mkutano, na kama uko na vile unaweza kufuatilia, mm-hmm. Museveni aliongea vile nchi ya Uganda ilikuwa nchi yenye upungufu wa karibu kila kitu. Chakula, mboga, mahindi, almost everything, a food deficit country. Lakini wamepanga mpaka sasa it is a food surplus country. Ni nchi ambayo inatoa chakula kuliko ile wanahitaji. Unanielewa? Mm-hmm. Na nikamwambia, in fact, hata sisi Kenya tunasikia pressure. Mm-hmm. Kwa sababu mahindi ya kutoka Uganda inakuja Kenya, inatuletea matatizo.
mayai ya kutoka Uganda inakuja Kenya, inatuletea matatizo. Nikauliza yeye ni kwa sababu gani. Akaniambia, sisi tuko na kitu inaitwa wealth fund. Hii wealth fund inapatia pesa sako ya wale ambao wanafanya, wanakuza mahindi. Inapatia cooperative ya wale watu wanafanya biashara. Inatoa pesa ya serikali kusaidia kuzalisha chakula. So, part of the reason why nilikuwa naenda Uganda, nilikuwa nimepanga,